Alright, na DJ Chazi studio and Chris ni Moshi Kibororoni sokoni. Unapata movie mpya kila siku latest G. Ni zile za kizungu, kichina, kikorea, Nigeria. Alright. Wala ni nani ya DJ Chazi studio, unapata huduma ambayo haina kifani, bila kusahau flash disk, memory card na card reader. Nazo unapata. I told him I'm his biggest fan, yeah. Huyu ni mtaalamu anaitwa DJ Chazi, anakori vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Alrighty. Huduma ya M-Pesa pia inapatikana. Bila kusahau basi mtaalamu anapatikana maeneo kadha wa kadha. Pale kwake utapata MTDVD. Ndipo basi anapatikana pale Moshi Kibororoni sokoni haswa. Bila kusahau basi maeneo ya Kindi Kibaoni. Bwana Kindi barabara ya simu. Kindi Mawaleni sokoni. Boma ya mbuzi mkabala na Coca Demba. Mambo haya. Huyu hapa ndo mtaalamu anaitwa DJ Chazi. Na hii ni Freak Friday baba. Tunazidi kukandamiza mambo hayo. Honan no Dijan Kugo. Alright, hatimaye nafasi ya 55. Saigono Meigoku Senryaku Kugun. Kuna mtaalamu ambaye anaitwa Saigono. Huyu ndo ameleta taarifa kutoka mjini. Huyu hapa alikuwa akishirikiana na Wachina, unaweza kusema ni Mchina, kumbe ni Mjapt, yani Mjapanese. Asa ameleta taarifa kwamba huko mjini inavyoonekana Wachina hawana ulinzi thabiti, na pia kati yao kulikuwa kuna ugomvi, ila kwa sasa wameseto. Lakini kingine ambacho ni muhimu zaidi, anasema kwamba Saigon ameleta taarifa njema, ni kwamba tunaweza tukaingiza vikosi vyetu. Na vikosi hivyo vitaingia kupitia mji mmoja tu, Yamasaki kun to. Huo mji ambao ni mji mama ambao unapatikana ndani yuko Yuan. Shokun, nani ka itaigo? Nazani itapendeza. Zidanjo kaka Zuzian wa Shose no. Ambe, lakini kitu ambacho kinahitajika hapa ni kuhakikisha kwamba tunatuma makomando. Makomando ambao kungini kuna masnipa. Hii itapendeza zaidi. Katika kazi hii wataifanya vema. Jizan kuko ni kunani? Mtazama, haya maeneo yameshaanza kusogea wa China. Inatakiwa tuwaondoshe mapema, tena upesi. Kuna hagishi bogai mara desho. Shinanjo kaka, konnan wa ukii desu. Kwa hiyo, kama alivyosema mheshimiwa hapo mkubwa wa kikosi, yo kamanda wao, kwamba Saigon wameleta taarifa njema, au nao wana suggest kwamba waendelee kupigana vita huko mpakani. Kuno igen wo kiite miyou dewa naika. Hai! Ambe, ina tabu. Saigon anasema kwamba nitahakikisha kikosi ambacho napatiwa nafanya nacho kazi vyema. Nataka niwapatie vijana ambao ni intelligent, wanajielewa, wana uwezo mzuri katika mapambano. Ndio vijana ambao nawahitaji kuelekea nao upande wa ndani. Hiyo ina tabu. Utapatiwa vijana ambao nawahitaji kwa uwezo ambao umesema. Cha muhimu tu ni kutupatia maeneo upesi. Kwa hiyo na kina chikano mune mtaongozana nao. Nadhani mpaka hapo itakuwa mambo yamekaa sawa. Kama kuna mwingine atakuwa na suggestion, aseme tu mapema. Basi tunaifanya kwa ajili ya taifa letu. Sawa. Kazi ifanyike. Nahakikisha kwamba hamna mtu ambaye anarudi nyuma. Aya, Majapso wameshapewa order baba, hamna kupaka poda. Watakuja huku ndani ya Parangulwa, si ndio sehemu ambayo Saigon alikuwa akiishi, akijidai Mchina kumbe ni Mjapso. Mzee naye ambaye anaitwa Chan Juang anasoma gazeti kuhusiana na taarifa ambazo zimetokea huko mpakani, lakini anakumbuka tukio hii. Ni tukio la kuua rafiki yake kipenzi kabisa, mtaalamu ambaye anaitwa Tian Long. Na nakumbuka Tian Long alifanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia, na alimwachia maelezo kwamba wahakikishe wanashikamana na hii kazi ya kuboresha taifa wanaifanya kwa pamoja. Na Shifo pia alisisitizwa kwamba asikae mbali na wenzake, lakini kwa sasa Shifo si ameshajitenga. Yaani Shifu amejitenga pande zote, amejitenga Parangulwa, amejitenga pia na wana Shiangxi.
你答应我，不要再想着报仇了，好吗？Haya yote anakumbuka Jenny Rotian Jwang. Wakati wamesoma habari kule mpakani, mambo si mambo, kivikosi vinatakiwa viende mpakani. Siang. Tunarudi kwa waziri wa ulinzi. Yeye ni mzee wa draft na kawa. Wanaita Zoom na Bao, si ndio? Yuko na mpambe wake ufao. Haya. Sasa yeye hapa naona umenibana. Walisho. Lesu hapo hapo menibana. Yan chengra. Ambia santi kwa kubali. Shiye qi jianzhang, dan benzhi que jianglang zai. Eh, vipi taarifa zingine? Sihua zenjiang. Ambia ujasikia. Kefu haji. Nasikia kwamba wale wana kijiji wameshaungana. Wameungana na general. Inji, huo shui gan. Inaonekana sasa kutakuwa na uhasama ndani yao. Pia zhengda yanjing kanka. Lakini jambo zuri. Ndio. Bali na mimi kuwa mkatili kwao, lakini ilo jambo zuri. Hai ba bulo ge shoubian le. Unajua watu wananichukia sana wale wa ule mji. Zhang Yuan zhi zhi qi yi, bu zhi qi er. Ambia ni kweli umenikumbusha. Hilo ni swala ambalo wakati mwingine inahitajika nawe ushuhudie yale ambayo yanatendeka. Kwamba nimesikia kuna vijana wameingizwa katika jeshi. Tena nafasi zimetoka. Yaani kijana yoyote ambaye anajisikia anataka kuwa mwanajeshi anaruhusiwa kwa ajili ya kutumikia taifa lake. Sijui hizi taarifa unazo au umezisikia tu. What? Kama mimi nilivyozisikia. Eti mkubwa. Hao. Hao wa. Danyuan ziye. Shiye na. Ambia sawa nisha kuelewa. La la la. Jere sha. Ah, tuendele. Mungo. Jele. Ah, taarifa zinakuja kwa mtaala mwambe Ntian Juang. Chizo. Tiju chanchu chanquan bu dianbao. Nye. 日军重兵进攻常德，十万危急，命令新73军即日开赴。 Anasoma majina pamoja na taarifa za vijana ambao wako jeshini. 来得真快啊。司令，您早就料到我们要去啊。Ambia vijana kwa sasa wameimprove sana na wanapoelekea wanahitaji kupewa tatuzo. 您的意思是? Ambia kwa hiyo 战区自己. Unauhakika kwamba tutapata vijana udari? Hapa mbele yangu ukitazama kuna picha ambayo inaonyesha mambo ambayo yalitokea hapo awali. Hii ni vita ambayo ni kubwa sana ilitokea kati ya sisi na majapanizi. Kama leo hii tutapata vijana wazembe na kwenda kupigana na wajapani, tutapoteza watu ambao bana walikuwa wamepigana miaka mingi na kumbukumbu zao zitapotea. Okay. Chuyue. Chuyue chengfu la. Ugu waziri wa ulinzi waendelea kucheza bao tu. Aletua taarifa. Eh? Yani uwe kwa nuja niambia? Paka watu sasa wanaapishwa. Mtazama. Kwa hiyo wanaapishwa. Taarifa zinafurahisha kwamba vijana wamekamilika katika mafunzo na hivi punde wataelekea katika kambi za kijeshi huko katika mipaka kwa ajili ya kwenda kupigana na maadui. Inaonekana sasa tuna jeshi imara. Lakini mbali na hayo, pia mimi nahitajika niende kule kwenye hizo shughuli nikaongee na general wa majeshi kwa sababu kuna majukumu wanataka kuniachia. Kwa hiyo mkubwa, kuna majukumu mengine yanatakiwa uyafanye wewe kumbe. Unafikiria nini ukiangalia picha ambayo inaonyesha mapambano? Hii picha inanikumbusha kitu kimoja tu. Kwamba wakati huu tulikuwa tuna wakati mgumu kuliko. Lakini tulishinda. Mbali na maadui kuwa wengi, tuliwashinda. Kipindi hiyo tunaikomboa Shaanxi, tulikuwa ni watu wachache mno. Lakini wakina Li Gajang
na walishiriki vyema sana katika mapambano. Chen tu na leo. Hadi leo nabakia kuwakumbuka. Na zanyo buchu. Tama bushi shuo, zama shi junfa ma. Basi nimesha kuelewa vyema. Kinachofuata natakuwa vijana waapishwe. Na tenchung la pangu za ila. Ambe nimesha kuambia hivi kwanza. Au vijana hakikisho wamekamilika. Mbude. Usinganganie vijana kuapishwa na kula kiapo cha kwenda kutumikia taifa. Aliyakuwa hajakamilika. Mheshimiwa ni kweli wamekamilika. Ambe nitakuja kukagua. Sihitaji makosa katika hili. Kumpeleka mtu ambaye ajui nini maana ya jeshi. Katika vita ni sawa sana kumtoa mwanga mtu ambaye ajielewi. Sawa. Nimekuelewa mheshimiwa. Tafanyia kazi hayo ambayo umeniambia. Haya mtaalamu Sauge anatoka kwenda kuongea na vijana. Santia. Ambia kumbuka. Santia. Watu wape mara tatu. Mara tatu? Ina maana kwamba kila mmoja atakiwa hapa mara tatu kwa kurudia. Lakini mbona kama ni kitu ambacho kipo? Ambia nimekuambia vile atakuwa wapime. Maana yangu sio kwamba ni kuwapisha, atakuwa wapime vijana uwezo wao. Wajaribu kwa kuwauliza na maswali wakati mwingine. Sawa. Kaanguka saluti atembea na mia. Okay. Huyo ndo mtaalamu anaitwa Samuge anaenda kuongea na vijana ambao ni wanajeshi wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupigana vita mpakani. Punde si punde tena kuna ujumbe mwingine unafika kwa waziri wa ulinzi. Kijana analeta ujumbe hapa. Ameo naona sasa. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Twende. Mtaalamu amealikwa kwenye maazimisho ya kuzindua vijana wapya katika jeshi. Haya, ni katika eneo la jeshi sasa. Hawa ndo vijana wapya. Anaingia general mwenyewe mtaalamu Tianjuang. Nadhani mabibi na mabwana amjambo. Lengo langu la kuja katika eneo hili hapa ni kutaka kujua utayari wenu. Nahitaji kujua wangapi wako tayari kulitumikia taifa katika hali yoyote ile. Hicho ndo kitu ambacho nataka kuangalia kutoka kwenu. Je, mko tayari kutumikia taifa? Mko tayari? Tuko tayari mheshimiwa. Tuko tayari mheshimiwa. Tuko tayari mheshimiwa. Sawa. Nataka niwaambie miaka michache iliyopita ndani ya Shaanxi. Watu walipigana. Mara kadhaa kutetea eneo hili. Leo ni katika wakati wa kuotoa maadui zetu walioko mipakani. Samuge waeleze. Kitu cha kwanza natakiwa mtu ajue kwamba hili ni taifa lake. Kitu cha pili natakiwa mtu awe mzalendo. Tatu na mwisho inatakiwa mtu ajue kwamba adui yake hatakiwi kuishi, na kama ataishi asiishi katika eneo la nyumbani, kwa sababu kuna wakati atajipanga kwa ajili ya kumwadhibu au kumdhuru. Umenielewa? Watu wamekaa kimya. Umenielewa? Hajamuelewa nini? Mbona wako kimya? Sania. Mheshimiwa. Anasimama general. Au? General libidi apite katika mistari. Aya. Angalia kijana huyu. Sai. Hebu kaa vizuri. Ivan the two arms. Shiba. Tule. Aya. Anaambia sogee mbele. Shanghuza. Wewe unaitwa Shankusha. Wajida ni mafuzo la tauta chiru zanjue. Ni takribani miaka 30 umetumikia jeshi, si ndio? Pita mbele. Chua.
还年轻，我没事了，lakini mimi sijawahi kuingia katika vita. 让我爹回家吧。Alishawahi kuingia bana. Wewe. 以后相信。anza kutupiana maneno tena. Hapa wengine si wapi wa shamba wa shamba. General amerudi hapo juu.独子回家，弟弟回。你他妈算你干啥去了？我不是在和大家商量。你妈呢 ，Vita？ 咱们不是怕死，是要给湘西的。那咋看你去？哪里来的？你妈呢 ，Vita？ 潘丹尼湘西。kabla tujielekea katika uwanja wa vita kwanza mwelewe nini maana ya vita. Ya ardhi hii. Je, vita ni mchezo wa kujificha? Ama vita ni nini? Nataka utayari wenu. Nataka kila mmoja ajielewe na aweze kujibu maswali haya. Ardhi ndio sio wa mtawala. Tunaelekea katika uwanja wa vita, narudia tena. Uwanja wa vita hauna lele mama. Mko katika hatua za mwanzo mwanzo za maandalizi. Nahitaji vijana ambao ni imara. Vijana wenye msimamo. Wazalendo kwa ajili ya taifa lao. Sihitaji watu ambao watarudi nyuma baada ya kuzidiwa. Nahitaji watu ambao watakuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa lao. Hata kama watazidiwa na adui kiasi gani. Watu wakasogea mbele, kusisitiza kwanza wako tayari kwa lolote. Ambia naona Chiang Juang ameandaa vijana vizuri. Fawa amekuja na waziri wa ulinzi mtaalamu Shangxi. Ah, Shangxi samani. Anshi yingxiu. Bu ye bei zhuanyuan ninja zai Wuzhishan. Ambia naonekana sasa vijana wako vizuri. Ambia sio mbaya. Ali na ali. Ndio maana wameweza kusogea mbele. Oh, naonekana ndio wale wa kwanza wale wanaitwa Mbarara. Zhuanyuan gui. Ambia sio Mbarara mkubwa bana. Qin Zhenyang. Je, nani atanipa maana ya vita? 我刚才的话没听清楚吗？你他妈那矿板业，我讲句你妈那 Vita。报告军长。说。Vita mimi najua maana yake. 是瞧不起。Nimepambana wa kumuondoa adui ambaye anapigana na wewe. Mpaka akiri kwamba wewe umeshinda. Hiyo ndo vita. Ni yeye ndiye anashinda chama. Amekosea mheshimiwa. Maana ya vita ni mapigano ambayo yanapigana nchi mbili tofauti au watu wawili tofauti ambao hawajakubaliana kitu fulani. Ambia naona bado hamjaelewa maana ya vita. Kuna mwingine ambaye anaweza kanipa maana ya vita? Meiyo. Sio. Maana ya vita. Nani mwingine anaweza kanipa maana ya vita? Mimi mheshimiwa. Sa Huang Xia zhang de nü ren. Vita ni mapambano ya nchi mbili ambazo zina uasa ama uadui. Hapana. Si nü ren. Vita. Bire wu ke. Ni mapambano zidi ya kukomboa taifa. Hiyo ndo vita. Unaweza kupigana ta vita na magonjwa. Yote hiyo inaitwa vita. Inategemeana na vita imegawanyika katika makundi mangapi. Kwa hiyo vita ni ile kupigana na adui yako kwa ajili ya kumuondosha katika eneo lako baada ya kukataa kutumia diplomasia. Aona binti, sasa uko vizuri. Wewe umetoa jibu ambalo linaelekea kabisa. Melo maana vita. Ndio. Binti ambaye anaitwa Usha katoa maana sahihi ya vita. Yi tuan de jianzhi. Amena sani sasa. Amna mtu ambaye atakuwa elewa maana ya vita. Hii mnayoziona hapa ni baruti. Baruti hizi zinatumika katika eneo la vita. Hizi sio baruti za kuwasha nyumbani eti kushangilia sherehe za mwisho wa mwaka. Hizi ni baruti kwa ajili ya kupigania katika maeneo ya vita. Baruti hizi zinalipuka, zinalipuko mkubwa mno. Inatakiwa mjue matumizi yake kabla mjiingie katika eneo la vita. Mshaelewa maana ya vita. Sasa nadhani mnaweza mkapigana vita kwa ajili ya kuwapinga maadui wa taifa lenu. Mko tayari? Yes sir. I am 20. Vijana sio wamemaliza. Sala. Samugi anamwambia bana yeye. Waziri wa ulinzi yu hapa. Chiko. Chiko. Tao. Naam. Jeshimba. Emalizia na wa vijana. Taalamu Chiko atakuwa malizia na vijana wenzake. Gotome doyo. Wale lingda yo. Aya, Ran Saleng. Eh, habari. Salama mheshimiwa. Haya, wanafundishwa matumizi ya hizo baruti. Hizo baruti zina milipiko mikubwa mno. Wanatakiwa waelewe jinsi ya kuzitumia. Ambia naona vijana umewaandaa vyema. Ah, vijana wanafaa kabisa. Ambia ni vijana wema na wako tayari kwa ajili ya kupigania taifa lao. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna kesi hapo.
我今天请ambia kitu ambacho nimekuitia hapa ni kitu muhimu见证nahitaji tukaongee kidogo upande wa ndani报国父子的决心mimi na wewe tu我还有几句心里ni kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu na sio mambo mengine福利被kwa hiyo ni mimi na wewe nataka tuongee kwa katika wakati huu na ha na ha ambia ina shida ina shida nimesha kuelewa twende ndani haya waziri kivuli huyu mimi namuita anazingua mno二位光临寒舍。aliingia ndani na Tian Juang, hatimaye maelezo yakaanza kutoka, kutoka kwa mtaalam Tian Juang. 请。谢谢司令。Mpambe naye anahusika Fao. Zhen Yuan dao wo zhe Xiangxi wai hua zhi di. Ambaye anataka niache mji wa Shangxi lakini.司令。Nahitajika nipate askari kwa ajili ya kulinda mji.Ambia wako. Ambia. 四年了。kama kuna askari wa kulinda mji vyema. Toa kwa Song Zhanyuan. Asiye kumbuka hapa ni nafasi nzuri nafasi ya 55 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Lai. Wa Tianming, jing yi bei. Ha. Ha ha ha. Lai. Alright, ni nafasi ya 55 inaishia hapa ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior.Basi na kusiusi kosi ya 56 na kuendelea. Vijana wameshaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupigana vita mpakani kwa ajili ya kuondosha maadui ya taifa lao. Je, vijana hao wako tayari au wanadhani vita ni lele mama? Basi na kusiusi kosi ya nafasi inayofuata baba. Nikizaza, nipatashika nguo kuchanika. Huko tunapoelekea ni more fire.Yani utasikia shua na dududududu ni noma yani mambo kama haya aisee sina na ziada ndani ya nyumba Topman Selector Singano Ligi mtoto poka bye bye